ye mwenza wetu. Speak to us through your word and forgive us our sins. In Jesus' name we pray. All of us say, amen. Kindly have your seats. Sit down. Bwana asifiwe. Are you happy to be in the house of the Lord? Nani amefurahi kuwa katika nyumba ya Bwana? Santeni sana kwa kuja kwa wingi katika wiki yetu ya Brigade. This is Brigade Week in the entire PCA Church. Kama kuna wengine walifanya la Sunday, lakini hii ndio wiki yetu ya Brigade. Kikundi cha Brigade katika PCA ni kikundi ambacho kinashirikiana na kikundi cha Church School katika hali ya kuweka msingi wa kiroho, kimaadili, kifikra, kimaisha, kijamii katika vijana wetu kutoka miaka 5 hadi miaka 18. Kwa hivyo yeyote ambaye yako between 5 and 18 years, you can join Brigade. It is divided into various clusters, various groups, sections that you can join. The theme for Brigade Week this year says, it is the Lord Jesus Christ we are serving. So I want you to tell your neighbor, mwangalia neighbor yako, mwambie, I will serve the Lord. Mwambie tena, I will serve. Okay, sit up. When I say sit up, you are supposed to stand and shout, I will serve the Lord. Sit up. Thank you. Sit down. I'll be saying sit up. So remember, you need to stand and shout, I will serve the Lord. Our God is so big, bigger than any mountain. Amen. He is also so good. We say God is good all the time. So our God is able to do everything. But he desires to work with us in the ministry. He desires to work with the Christians, with the people. And for that matter, he gave us gifts. Say gifts. And talents. Say talents. Watu wa CBC wanaelewa ninapongea kuhusu talents. Wengine wanajua music, kuchora, kuimba kama wale amelead vizuri sana hapa praise and worship team. So God has given us those gifts so that we can be able to serve him. Kwa hivyo hakuna Mkristo yeyote ambaye hana kipawa. So you must identify your gift. And if you want to check your gift, you can go to the Bible. In the book of Romans chapter 12, you start reading from verse 3 to 8. You are going to get your gift there. Then there is another one in 1 Corinthians chapter 12, verse 1 to 11. Romans chapter 12, verse 3 to 8. And 1 Corinthians chapter 12, verse 1 to 11. So God has given us gifts. Some of us are able to preach like we do. Others are able to teach. Others are able to lead. Others are able to do works of mercy. Wanahurumia watu na kuwasaidia. Wengine wanaweza kuimba. Wengine wanaweza kuomba. Wengine wanaweza kuchora. Wengine wanaweza mambo mengi yale tumepewa na Mungu. Diposa tuweze kufanya kazi pamoja na yeye. Tunapomtumikia Bwana, Mungu huwa analenga mambo mawili. Ya kwanza ni ya kwamba tuweze kutukuza jina lake. So when you discover that you have gifts, there are some things you are doing well, and you are serving the Lord, and people are praising you, remember it is not you to be praised, but who? But God. Sit up. Sit up. I will serve the Lord. Sit down. So when you are serving the Lord, know that it is God to be praised, not you. Kuna watu ambao, when they do something, whether in church or in school or at home, they want to be praised. They want to be lifted up. They want to be glorified. For us Christians, we serve God so that the name of the Lord may be glorified. The second thing we serve the Lord is for us to build one another. Say build one another. We build one another. When you stand here and you sing a song, people are built spiritually. When you stand here and say a Bible verse, people are built spiritually. So whenever we are serving, number two, we are serving so that we can build one another, because you are supposed to be growing.
And as brigade, you know that you are supposed to grow in four areas: spiritually, intellectually, physically, and socially. So when you serve the Lord in those areas, people get built up and they are able to grow. So whatever gift you have, know that it is for God's glory. Number two, it is for serving one another. So all of us, regardless of who you are, at your age, or where you come from, we are supposed to take up our positions and serve the Lord. Service to the Lord is not only in church. At home you are serving the Lord, when you are helping out your parents and guardians in day-to-day activities at home, you are serving the Lord. When you are doing your homework, you are serving the Lord. When you are obeying your teachers, you are serving the Lord. When you come to church and participate in brigade work, you are serving the Lord. When you go for church school, you are serving the Lord. Service to the Lord si ya kanisa peke yake. Acha huku kanisa hata kunanga mambo mengi. Hapa tunakuja tu kufundishwa alafu tunatumwa tukafanye kazi huko. So when God calls, and some of us do have some challenges. And one of the people who had challenges is Moses, where we read in the book of Exodus chapter 4 verse 1 to 14. Musa alipoitwa na Mungu, aliitwa akiwa mahali kwa desert, alikuwa anachunga wanyama wa father-in-law wake ambaye alikuwa anaitwa Jethro. Na Mungu akaongea, na aliongea kwa njia gani? In a burning bush. Burning bush. Musa alikuwa mahali akichunga wanyama, akaona kichaka au kijiti. Bible ya Kiswahili inasema kijiti, lakini ni kichaka kinachomeka lakini hakiishi. Imagine kitu kinachomeka tu lakini hakichomeki. Akakaribia, ilikuwa ni the glory of God ndio ilikuja mbele yake. Na alipoenda karibu na hapo, akaambiwa Musa. Musa akashtuka, akasema ndio mimi hapa. Akaambia vua viatu. Musa vua kiatu, kwa sababu pale ambapo umesimama ni mahali patakatifu, ni mahali patakatifu. Sit up. Palikuwa ni mahali patakatifu, na Mungu akaongea na yeye. Alipoongea na yeye akamwambia, sasa wewe Musa, ningetaka urudi kule Misri, kwa sababu Beleni alikuwa huko. Mnajua story ya Musa kama mmesoma Sunday school, si ndio? Vile alichukuliwa na kwa nyumba ya mfalme, akalelewa kwa nyumba ya mfalme, na alipokuwa mkubwa akakuta Misri na Israeli wakipigana, akagonga Egyptian akakufa, halafu akatoroka. Sasa Mungu anamwambia, sasa wewe utarudi huko. Kama ni wewe ungehisi aje? Si ungeogopa kurudi huko? Lakini Mungu alimpatia assurance ya kwamba hata ukirudi huko, wale watu ambao walikuweko sasa ni miaka mingi na washakufa. Sasa rudi huko ukakomboe watoto wangu, wana wa Israeli wamefanywa watumwa huko, na wananililia, nimewasikia. Walikuwa wamekaa Egypt miaka mingi, zaidi ya 430 years, wakiwa wanafanywa watumwa huko Egypt. Na mjue Egypt iko Africa, si ndio? Actually iko karibu na Kenya, northern Kenya, hapo ndio Egypt iko kwa map. Sasa Musa akaanza kuwa na uoga. Uoga wa kwanza aliuliza Mungu, ukisoma chapter 13 verse 11, but Moses said to God, who am I that I should go to Pharaoh and bring the Israelites out of Egypt? Akaanza kujidharau. Wakati mwingine Mungu anatuita tumtumikia kwa brigade, tumtumikia kwa kanisa, tumtumikia, lakini tunajidharau. Tunaanza kusema labda sisi ni wadogo sana. Ndio niliona wimbo umeandikiwa hapo kwa program yenu, ninaogopa umri mdogo. Umri mdogo, tunaogopa. Tunaanza kusema mimi ni mdogo sana, mimi siwezi hubiri, mimi siwezi omba, mimi siwezi fanya kazi ya Bwana. Lakini Bwana akamkumbusha ya kwamba uwepo wangu utakuwa na wewe, na mimi ndiye nitakaye kuongoza. Kwa hivyo hata sisi wakati tunaitwa katika huduma, tunaambiwa tufanyie Mungu kazi, tuache kujidharau. Tell your neighbor, usijidharau. Mwambie tena, usijidharau, usijidharau. Wewe ni wa maana sana unapoitiwa kazi na Bwana. Usije kusema ati sasa hii kazi ni ya fulani. Hii ni ya wale wamekaa hapa mbele, ndio wanajua mambo, mimi sijui. Kila mmoja wetu na katika kanisa letu la PCA tuna huo wajibu wa kufanya kazi ya Bwana bila kujidharau. Jambo ya pili ambayo Musa alifanya, alianza kujifanya hajui Mungu. Hajui nani? Mungu. Chapter 3 verse 13, anauliza Mungu, who are you?
Wewe ni na? Ni nani? Anaanza anaanza na aliitika, alipoitwa na Mungu, Musa alisema ndio mimi hapa. Lakini baada ya kutumwa anaanza kujifanya, mimi sikujui. Sasa mimi nitaenda kuambia Pharaoh, nitaenda kumwambia namna gani wewe? Wewe ni nani? Naye Mungu akamwambia jina lake ni I am who I am. Mimi niko ambaye niko. Sema hivyo. Mimi niko ambaye niko. God said I am who I am. Akaenda akamwambia, ukienda huko mwambie mimi ndiye Mungu, Mungu ambaye anaishi, Mungu ambaye yuko leo na Mungu ambaye ni chochote ambacho unaweza hitaji. Sasa Musa alikuwa anajifanya hajui nani? Mungu. Na kuna Wakristo wanajifanya hawajui Mungu. Wakifika kwa online wanaanza kutazama mitandao ya watu wenye uchi. Wanajifanya hawajui Mungu. Wakichanganyana na wengine kwa mashule, wanaambia si wewe ni wewe brigade na huko kanisani. Hapana, hapana. Wanaanza kukana nani? Yesu. Tunakana Yesu kwa midomo, tunamkana kwa matendo, kama vile Musa alikuwa anajifanya hajui nani? Mungu. Ili tuweze kumfanyia Mungu kazi, kumtumikia Bwana, lazima tujuane na nani? Na Yesu. Nani ameokoka hapa? Bwana Yesu asifiwe. Mkono juu. Hakuna kumtumikia Bwana bila wokovu. Yule hajaokoka ataokoka tu. Hata baada ya hii ibada akitaka kuja hapa nitamuombea. Turudisha mkono chini. Ni vyema kuokoka. Huwezi mfanyia Mungu kazi kama huna hujaokoka. Kuna mtu mmoja alikuwa anasafiri mahali, akakuta watu wanafanya kazi ya mjengo, alikuwa anatafuta job. Na hiyo kazi ilikuwa inaongozwa na Muhindi. Sasa yeye alikuwa anatafuta job, ni kama huku Isili, ukute hii nyumba zinajengwa hapa na Wasomali, akaenda akajiingiza huko ndani, na hata alikuwa amebeba nguo zake za kazi, akavaa, na alifanya kazi, na alisweat, akasweat kutoka saa 2 mpaka saa 11, Sasa akaenda wakati kupanga laini ati apewe mshahara. Alipewa kitu? Hakupewa. Kwa nini hakupewa? Hakuwa anajulikana. Kazi amefanya lakini hajulikani. Sasa Muhindi akamwambia, "Wewe ni nani? Wewe ni nani aliye wewe huko kwa kitabu? Wewe unataka mshahara na wewe hauko kwa nini? Kwa kitabu." Sasa alifanya kazi hiyo yote kutoka saa 2 mpaka saa 11 akachoka. Akatoa jasho, lakini akaenda nyumbani bila ngo. Watu wengine kunaweza kuwa hivyo. Ya kwamba tuwe watoto wa brigade, tuwe watoto wanapenda kanisa, tufanya kazi ya Bwana, lakini Yesu akirudi tuambiwe kwa shetani. Kwa sababu hatukuwa tunamjua nani? Mungu. Kujua Mungu ndio jambo la kwanza, kuokolewa na kumuogopa Mungu kabla ya kujifanya busy. Tunafanyia Mungu kazi. Mungu hafurahishwi na hiyo bize yetu kwanza, anafurahishwa na wale kwanza wameokoka kwanza, kisha wanafanya nini? Wanatumwa. Wanafanya nini? Wanatumwa. Sit up. Wale ambao wanamtumikia Bwana ni wale amefanya nini? Wametumwa. Kwa hivyo tusijifanye hatumjui Mungu. Jambo lingine ambayo Musa alifanya chapter 4 verse 1, akaanza kuweka shaka, what we call doubting. Akasema what if? What if? Chapter 4 verse 1. What if? Anamwambia Mungu, what if they don't believe me or listen to me and say the Lord did not appear to you? Wewe bila unaongea wewe. Ni kama Mungu hakuapia kwako. Akaanza kuweka doubt, the what if. Then Mungu naye akampatia miracles 3. Miracles gapi? 3. Ya kwanza akamwambia, chukua fimbo yako iweke wapi? Chini. Alipoweka chini ilikauka, ikawa nini? Ikawa kisnake. Unafikiria ilikuwa kisnake kigani? Is it python or cobra or anaconda or black mamba or green mamba? Labda ilikuwa ni kinyoka kama python. Kikatani kinyoka. Imagine Musa, na alikuwa guka. Wa miaka mingapi? 80. Akatoroka. Imagine guka akitoroka. Akitorokea nyoka. Akaambiwa na Mungu, "Wewe rudi, shika mkia." Aliposhika mkia, ile nyoka ikageuka pia ikakuwa nini? Ikakuwa fimbo. Akaambiwa, "Ukienda kwa Firaoni asipoamini, tenda muujiza huo. Kama hataamini huo," akaambiwa, "ingiza mkono kwenye nguo yako." Akaingiza mkono hapa hivi. Alipotoa hivi, "Wa!
kulikuwa na ugonjwa. Ugonjwa gani? Leprosy. Kwa umegonjeka, ulikuwa white, ulikuwa na madhundo. Madhundo huku, ugonjwa wa kukatika mikono. Akasema, mzee akasema, hey, imetendeka nini? Baada ya nyoka sasa, mimi hii kazi nitaiweza kweli? Manyoka, magozi. Akaambia, rudisha tena. Aliporudisha, waa, mkono ukapona. Bwana asifiwe. Akaambia, asipoamini hiyo ya nyoka, ataamini hiyo ya nini? Ya muujiza. Pia akapewa ingine ya tatu. Ukifanya hiyo ya kwanza, ya fimbo kuwa nyoka, na hii ya mkono kuwa na ukoma, asipoamini, enda katika River Nile. Najua River Nile? Ya, uchote maji hapo. Ukichota maji, ukuje umwage mbele yake. Na haya maji yatakuwa nini? Damu. Yatakuwa damu. Wasipoamini haya mambo yote, basi nitadeal na wao. Na Musa aliweza kuenda. Kwa hivyo, tunapofanya kazi ya Bwana, wacha tusiwe na shaka. Tusiwe na nini? Na doubt. Ndio nimeomba nipone. Ndio ni hii kazi ya brigiri naifanya, lakini sijui kama itanisaidia. Wacha niende tu hii church ya Isiri. Nione kama hii brigade wiki nitasaidika. Unaombea kitu, una doubt. Unafanyia Mungu kazi, lakini una doubt kama kweli ataweza. Anakuambia nitumikie na bado unajidoubt. Today the Lord is reminding us that we should not doubt him as we serve him. Amen. Usidoubt Mungu. Miujiza itatendeka. Na sio lazima itendeke ya mti kuwa nyoka. Miujiza ni ya aina mingi. Utaombea mtu apone. Amen. Utahubiria mtu aokoke. Hallelujah. Kuna wengi ambao amekuja kanisa kwa sababu ya imani ya watoto wao. Mimi nilikuwa mwalimu wa brigade, niwaambia hivyo on Sunday. Na kuna watoto wawili waliniambia wao ndio walileta mama yao kwa kanisa. Mama yao hakuwa anakuja church, lakini wao walikuwa wanakuja brigade na wakaokoka, two ladies. So ndio walileta mama yao wapi? Kwa kanisa. Na mama alipokuja kwa kanisa akaanza kumtumikia nani? Bwana. Hiyo ndio miujiza. Kazi ile tunafanya si ya bure. Unapoomba kuhusu masomo yako, unapoomba kuhusu wazazi wako, unapoomba kuhusu huduma ya brigade, chochote ambacho tunaomba, tusiwe na shaka, tusiwe kama Musa. Musa pia alikuwa mtu muoga. Muoga sana. Katika chapter 4 verse 10 anaanza kusema mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Mimi natodoira. Sasa aliona sasa kwa sababu ulimi wake ni mzito hivyo akienda mbele ya Farao aanza kusema Mungu amenituma ni kama atagongwa. Abia wewe enda. Alikuwa na weakness, alikuwa na disability. Ya? Akaanza kusema mimi siwezi ongea. Mimi niko na shida. Hii ni uoga. Ya, I have never been eloquent in speech. Kwanza akaanza kumwambia Mungu, anataka kuonyesha Mungu ni kama Mungu hamjui. Hata ilianza zamani. Kabla uniite sasa niende Misri, ilianza wakati nilikuwa mdogo. Mungu akamwambia hapana, lakini akasisitiza. Mungu akamwambia ya kwamba nitakusaidia, nitakutumia mtu akusaidie. Lakini Mungu hakufurahi sana na Musa. Alimtumia msaidizi, brother yake alikuwa anaitwa nani? Aaron. Sema Aaron, sit up. Aaron naye akaingia hapo, wakaanza kuserve the Lord pamoja na nani? Na Musa. Wakaserve the Lord, na ndio walitoa the Israelites from Egypt, wakawavukisha Red Sea, wakaenda through desert, wakafika nchi ya ahadi. What do we call the land of the promise? Canaan. What do we call it? Canaan. And Moses served the Lord. Kwa hivyo tunapoitwa na Mungu, nasi tusiogope. Uogopa. Kuna watu wengine wakipewa nafasi like Sunday ya kusoma Bible, akija hapa, maelezo itakaliongi. Somo letu la kwanza litakuwa nyongo nini? Kolosio utandri, wazweli. Pigia haa makofi walikuwa hapa, amesoma vizuri sana. Pigia makofi. Hata kiongozi wa ibada huyu. Pigia makofi. Hata walioomba. When you come here on Sunday to lead the service, you stand before people and say, praise the Lord. My name is Peter Karaoke. I love the Lord as my personal savior. Our first reading comes from the book of Exodus, chapter 4, verse 1 to 14. Can you say that? Exodus, all of you. Exodus, chapter 4, verse 1 to 14. And you repeat again, because there are some people who are turning Bibles here.
repeat again. And I repeat, Exodus chapter 4, verse 1 to. And then you read without mentioning the verses. Unawatu wanasamaga, verse 1, verse 2. Bible wakati riandikuwa haikuwa na hizi numbers. Hizi riwekwa hapo tuweze kusoma verses. So wacha kusoma na ati verse 20. Verse 21. Hapo amesoma vizuri sana hakuweka number. Wapigia makofi. Bang. Naonanga watu wakubwa hata hapa kwa church. Ati mstari wa 20. Mstari wa. Kwa hiyo mstari usisome mstari. Wewe soma nini? Neno la Bwana. Amen. That's what you are supposed to be bila kutetemeka. Ukija hapa kuomba wale ambao wameomba. Omba bila kuoga. Okay? Omba na unapoomba unamuinua Bwana, unatubu dhambi, unashukuru Mungu na pia unaombea nchi. Taja nchi ya Kenya. Kama kesho tuko na demonstrations, ungeombea Kenya. Alafu uombee kanisa, uombee familia, uombee wagonjwa. Make it brief, okay? But make sure you mention all those things. Wengine ni waoga sana, lakini sisi wa Isili hatuna uoga. We normally say, I can do all things through Christ. Can you say that? I can do all things through Christ. Tunapomtumikia Bwana, tusiwe watu waoga. Mimi si muoga. Unaona kama mapasta wenu ni muoga. Mimi sio muoga, siogopi kitu. Mimi naogopa tu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatutaki kuwa na members ambao ni waoga. Tungetaka kuwa na wana brigade na hata wanapofanya drill zao, wanakuwa wamenyoka vizuri, wanainua miguu. Wakisema right turn, wanatani vizuri, wanagonga. Si watu wa kuinua kama mguu hivi. Ati tanzu ya lefda. Alafu wengine anatani hivi. Hapana. Tusimame imara. Sisi ni askari wa nani? Yes. Tumfanyia Mungu kazi. Kama vile Colossians chapter 3 verse 24 inasema. Work as working to God but not human beings. From him we shall receive a reward. It is the Lord Christ that you are serving. Tunapofanya hii kazi. Hatutaki kufurahisha watu. Tunataka kufurahisha nani? Mungu. Kwa hivyo tumfanyia Mungu kazi, kanisani, nyumbani, shuleni, tukijua ya kwamba tutalipwa hapa duniani kuna baraka, na binguni tutapewa zawadi kwa kufanya kazi ya Bwana. Serve the Lord. Sit up. Again. Tuombe kama tumesimama. Mungu Baba, tumekuahidi ya kwamba tutakutumikia. Tumikie bila uoga kama uoga wa Musa, tukutumikie bila shaka, tukutumie bila kujifanya hatukujui. Tungetaka kujuana na wewe. Naombea hawa vijana na wote ambao wanasikiliza kwa mitandao na wote ambao tunakufanyia kazi, tusaidie kukufanyia kazi vizuri, kwa maana wewe ulitufanyia hiyo kazi na kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Tubariki Bwana na tuendelee kutafakari hii theme ya kwamba as for us and our homes and families, we shall serve the Lord. May service be our portion. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Pigia Yesu makofi unapoketi.